I'm supposed to be in Kilimani, mm-hmm. but mimi, mm-hmm. kuna jamaa natafuta hapa, kuna half a million yangu, mm-hmm. nafaa kumudushi nyao kidogo, dushi nyao. Yeah, no. Mimi nimeona wewe ni mrembo. Okay. And nikasema, why not? Mm-hmm. You know, I've been, you know, looking for girls. Nikaona ni kama wewe, wewe ndio uliota jana. Mimi. Nikilala tu hivi. Nimejaribu ku Nikola, hii sura ndio yenye. Pocha kidogo. Unakaa familia? Yeah, I'm famous. Ah, people know me. Watu niambia mimi niko familia. Na huyu si wewe uko wanted hapa. Si ndio supposed to be you, mama? Eh, huyu ni hata ukiangalia macho, hii macho ni macho yako. Hii lips hizi ndio hizi. It's you actually. So what you will do? Acha nipige polisi. Ni pesa mob. Wanted, no. Ni domo. Mrembo usikwe na roho chafu. Utaenda binguni. Ah, wewe kuja tu. Ephesians 1:2. Soma hiyo. Inasema? Ephesians 1:2. Unaona hata mtu? Wewe ni Mkristo. I can feel it that wewe ni Mkristo. Fanya hivi. Mie 2000 niingie Uganda kidogo kujifiche. Things are getting hard. Mhm. Yeah. Sasa mimi nikupe pesa yangu. Ama tuingie tu kwako unifiche. Ah, kuja. Acha tu nifanye hivi. Acha tu nipige polisi. Sina. Hii ni pesa mingi tunaweza kula pamoja. Bana. Ni pesa mingi tunaweza kula pamoja.